Stefan anakataliwa. Yanga wanakosa mkwaju wa penalti wa kwanza kabisa. Ronwen Masala yende na jigijara. Nini kinatokea? Ayende! Wanaandika mkwaju wa penalti wa kwanza Mamelodi Sundowns kupitia Masala yende. Atua akanyanyua, amepiga kule ambapo wanatagia njiwa. Watoto mtaani wanasema juu ya bati kweusi kule. Amempoteza Jigi Diara lakini akaweka kweusi. Okra mbele ya mpira. Ni Ghana dhidi ya Afrika ya Kusini. Ni Augustine Okra dhidi ya Ronwen Williams. Penalty ya pili hii kwa Yanga. Okra! Bonge moja la penalty. Wanapata mkojo penalty wa kwanza Yanga katika miwili waliopiga. Mahesabu mazuri kwa gula kushoto. Amepress kwa nguvu. Ronwen Williams ametupwa maboya. Ameanguka kule kule. Lakini ameenda kukosa. Huyu ni Gaston Sirinho. Kwenye mabao matano ambayo hali alifungwa mara ya kwanza, kocha akiwa Piso Mosimano Jingles 2019, huyu alipiga mkwaju wa penalty kwenye mabao yale na alipiga kushoto. Leo wapi ambapo ataweka? Gaston Sirinho anakataliwa na Jigijara. Anakataliwa na Amini anachokiona kama ilivyo pia. Kwa Rulani Makwena anamwambia akili mingi mtu wangu. Upande ule ule wa kushoto ambao amekuwa akipiga Jigi Diara kwa wakati huu. Amebadili uelekeo na ameikuta na kuicheza. Mzani una balance kwenye matokeo kule. Mamelodi amepata moja, amekosa moja. Yanga amepata moja, amekosa moja. Ni penalty ya tatu kwa upande wa Yanga. Na anakwenda kupiga Dixon Job. Zao la Moro Kids kutokea Morogoro. Wakamuona Mtibwa Sugar, timu za taifa toka under 17. Anazima. Na yupo na wananchi Young Africans. Anausinga kwenye mkono wake wa kushoto. Na hapa haibebi tu Yanga, anatafuta heshima ya nchi pia. Dixon Job na Ronwen Williams. Nini kinatokea? Dixon Job anakataliwa. Ronwen Williams kwa mara nyingine tena anakataa mkojo penalty. Yanga alipata penalty. Na mpajwa ambaye alipaswa kupiga ile penalty alikuwa ni Dixon Job. Lakini akusogea kwenye ile penalty na Juma Shaban kwa wakati huo alisogea kwenye penalty na akaenda kupiga. Nizamu ya Lucas Ribeiro, top scorer wa ligi ya Afrika Kusini akiwa ameweka kambani mabao 10 mpaka hivi sasa. Anakwenda kupiga penalty ya tatu kwa upande wa Masanda wana. Lucas Costa Ribeiro. Ribeiro anaweka katika net. Penalty ya pili wanapata Masanda wana. Lucas Costa Ribeiro msimu wake wa kwanza akiwa na Mamelodi Sundown tayari shingoni. Ana medali ya dhahabu. Anafunga penalty ya pili kwa upande wa Mamelodi Sundowns. Lakini kwenye kupigiana kule ni ya tatu. Huyu ni Joseph Gwede Ganu, nyota wa zamani wa FAR Rabat, michezo 56 akifunga mabao 16, akacheza ligi daraja la kwanza kule Uturuki kabla ya kutumikia wananchi. Gede na Ronwen Williams. Joseph Gede imekaa kambani. Penalty ya pili wanapata Yanga lakini ni ya nne hii kupiga kwa mbili wamepoteza, mbili wamepata. Kwa utulivu mkubwa kwa gula kulia anamtupa tena Ronwen Williams. Joseph Gede nyavu zinaitika na anamfuata Jig Diara. Anamwambia imani
na matarajio yetu makubwa yako kwako. Huyu ni Neo Maema, nyota ambaye aliingia kwenye mchezo huu kuchukua nafasi ya Oble Modiba, na nafasi ya kupiga mkwaju wa nne kwa Mamelodi Sundowns wakiwa wamepoteza penalty moja ya Gaston Sirinho, ikichezwa na Jigi Diara. Maema na Jigi Diara. Maema ameinasisha ndani ya net. Penalty ya tatu wanapata Masanda wana, lakini wote wameshapiga 4-4. Kushoto upande ule ule ambao ameenda Jigi Diara, lakini yeye pia kama ilivyokuwa kwa Marceline Alende amepiga juu ya bati. Anamfuata Lonwen Williams, na mpigaji wa penalti ni Askari Baka. Anaambiwa tulia, nyota wa zamani wa KMKM kwa sasa anawatumikia Young Africa, ni askari huyu mpaka sasa hivi. Kwa hiyo hapa kama ilivyo zumuni la kwanza ama lengo la kwanza la Askari ni ulinzi, kwa hapa yanacheza beki, anaenda kupiga penalti. Hata walinda wananchi, hata ilinda Tanzania, ni jambo la kusubiri na kuona. Ibrahim Baka. Baka! Na shughuli ya wananchi imeishia hapo. Mamelodi Sundowns, Masanda wana, Abafana Bastiles, the Brazilians, Cabo Yellows, wanakwenda nusu finali ya Ligi ya Mabingwa barani Afrika.